Mithali sura ya 18 mstari wa 24. Haleluya. Mithali sura ya 18 na ule mstari wa 24. Kama unaandika kichwa cha somo unaweza kuandika rafiki wa kweli. Karibu. Biblia inasema ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Fika macho yako pale ulipo tukamwombe Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni iliyo njema ambayo umeikusudia Bwana watoto wako hawa wa Mafia wakasikia habari hizi njema za ufalme wako. Nami najua ya kwamba sasa wapo tayari wapate kusikia. Na ninakuomba Roho wa uzima unaoshuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi na hukumu ukapate kuzungumza na mmoja mmoja. Sijui kunena kama ipasavyo, lakini najua kama Roho yupo kazini. Najua kama Roho Bwana yuko kazini ili apate kuzungumza na mtu mmoja hapa Mafia, ili apate kumwokoa mtu mmoja hapa Mafia. Nami nataka kila fikra za kila mmoja nikapata kusikia habari njema za ufalme katika jina la Yesu. Na nyamazisha kimya vinyamkela vyote, na nyamazisha kimya majini yote, na nyamazisha kimya mapepo yote. Kama nimepewa mamlaka ya kutawala duniani na mbinguni, na nilipokanyaga Mafia hii, Bwana umetawala na ofisi ya mbinguni iko mahali hapa nikiwakilisha kama balozi wa mbinguni. Na wote tuseme amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Tumesikia neno la Mungu katika Mithali sura ya 18 na mstari wa 24. Anasema ya kwamba ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Lakini mstari unaofuata anasema lakini yuko rafiki mmoja ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Wakati huo ninaendelea kuzungumza, msomaji wangu utafungua kitabu cha Yohana ile sura ya 11. Alafu utatulia hapo mpaka nitakapokuambia usome. Kitabu cha Yohana sura ya 11. Sikiliza nikwambie ndugu yangu wa Mafia, tuna marafiki wengi. Marafiki wako wengi. Lakini leo nataka nikazungumze kwa habari ya marafiki watatu tu. Na rafiki wa kwanza nataka nikamzungumzia rafiki pesa. Na rafiki wa pili nataka nikazungumzia rafiki wa kibinadamu. Na rafiki wa kibinadamu anaweza akawa mke wako, anaweza akawa mume wako, anaweza akawa dada yako, anaweza akawa shangazi yako, anaweza akawa ndugu yako yoyote yule. Lakini maadamu ni rafiki, na tutakwenda kuona ukomo wa hawa rafiki. Na rafiki wa tatu atakuwa ni rafiki Yesu Kristo. Biblia inaniambia ya kwamba ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, rafiki yako uliye naye ana mwisho. Huyo mke wako ana mwisho, huyo mume wako ana mwisho, huyo ndugu yako ambaye unamtegemea, huyo baba yako ambaye unamtegemea, nataka nikuambie urafiki wake una mwisho. Urafiki wake una mwisho. Utaenda naye atakubeba sawa, atakupeleka hospitali sawa, lakini nataka nikupe siku 7 atakuwa amekwisha kuchoka. Utakapokuwa ndani ya siku 7 nataka nikwambie atakuwa amekuchoka. Na wakati mwingine huyu rafiki anaweza akasimia hapa asitokee, kwa sababu anajua ya kwamba huyu analia shida tu. Simu yako ikiita anasema achana naye huyu amejaa shida. Lakini ni ndugu yako wa damu, pengine mnazaliwa pamoja, mmezaliwa tumbo moja. Na wakati mwingine huyo ndugu yako anaweza akakutoa kafara kwa sababu ya mali za urithi. Sisi wenyewe ni mashahidi, haya mambo tumeona. Haleluya. Huyo ni rafiki wa binadamu. Baba na mama wanapoondoka wanaacha mali, na zile mali watoto wanaanza kugombania. Huyu anakwenda kwa mganga, anataka mtoe mwenzake kafara. Nimeona pale Temeke
familia moja, wazazi wao waliondoka, na baada ya kuondoka wale watoto walianza kugombania zile mali, na baadaye walianza kuushana akili wao kwa wao. Hatimaye bakia mmoja tu mwenye akili timamu, wengine wote wamekuwa wenda wazimu. Huyu ni ndugu, amezaliwa mama mmoja baba mmoja. Lakini nataka nikuambia ya kwamba rafiki sio rafiki wa kweli. Rafiki wa mwanadamu sio rafiki wa kweli. Hata angekuwa baba yako akukuzaa sio rafiki wa kweli. Hata angekuwa mama yako akukuzaa sio rafiki wa kweli. Kwani kuna wakati atakuacha tu. Siku moja nilikutana na baba mmoja. Yeye ni dereva wa magari ya kwenda nje. Akawa ananilalamikia. Anasema mtoto wake wa kiume anamsumbua sana. Anasema natamani siku moja nimbebe kwenye gari, kisha nisafiri naye. Nitakapofika maeneo ya mbuga za wanyama kule Mikumi ya Morogoro, nimtupe porini aliyo na simba. Sitaki hata kumuona. Huyu ni baba rafiki wa kibinadamu, na mtoto wake amemzaa mwenyewe, lakini anazungumza maneno magumu. Anasema ya kwamba natamani aliwe na simba. Maana yake rafiki wake umeishia hapo. Tunaenda rafiki wa pili. Rafiki wa pili nimesema ni fedha. Sote tuko biza kutafuta fedha. Hata mkutano wauna watu wanatafuta fedha. Watu wako biza na fedha. Ukimwambia sogea na mkutano, anakwambia yuko biza na kutafuta fedha. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, rafiki fedha na mwisho wake. Rafiki fedha ukiumwa atakupeleka hospitali, tena hospitali ya gharama, na ikishindikana atakupeleka India. Rafiki pesa atakupandisha ndege atakupeleka India wende ukatibiwe. Rafiki pesa atakujengea nyumba nzuri. Rafiki pesa atakununulia gari unalotaka. Rafiki pesa atakuvalisha suti nzuri kama ya Kango. Rafiki pesa atakupa kila unachokitaka kwenye dunia. Lakini nataka nikwambie kwamba rafiki pesa naye ana mwisho wake. Rafiki pesa utakapoumwa, utakapozidiwa, utakapofariki, rafiki pesa atakununulia sanda nzuri. Rafiki pesa atakununulia jeneza nzuri. Rafiki pesa atakuchimbia kaburi nzuri. Yamkini hiyo kaburi itajengwa kwa marumaru, itasakafiwa. Lakini rafiki pesa atakuleta wageni wazuri siku ile msiba wako. Lakini pale tu jeneza litakapotumbukizwa kaburini, rafiki pesa anasema aka kaburini singi. Anatoka anazunguka kumiana na eneo, anatafuta aone mtu mmoja pale ambaye anastahili kupata utajiri. Rafiki pesa anaingia, anakaa kwake, alafu kaburini mabaki peke yako. Nataka nikwambie ya kwamba ndugu yangu, hiyo pesa unayotafuta ni kweli inaweza ikawa jawabu la mambo yote, lakini nataka nikwambie rafiki pesa mwisho wake ni kaburini. Kuna mtu ananielewa? Siku moja ulitokea msiba kule mkoani Kigoma. Mama mmoja ambaye alikuwa anapendana sana na mume wake. Yule mume wake alifariki. Na baada ya kufariki, yule mama alilia sana. Akasema, mume wangu kipenzi na azizi, mahabuba, maikapeti, maisijui nini na nini, umeniacha peke yangu. Mimi sikubali kubaki peke yangu. Walikuwa wanaabudu kanisa moja la EAGT. Kukaa kwa mchungaji wa ile kanisa la EAGT pale, ndio anaendesha zile ratiba za msiba. Wakati wa kuzika umekwisha kufika. Jeneza linataka lishushwe kaburini. Mama analia. Sijui alikuwa Mnyakyusa yule, I don't know, lakini alikuwa analia, mume wangu unaondokaje, unaniachaje peke yangu wewe la azizi. Analia, anakumbatia jeneza. Mchungaji anamwambia mama, sikiliza, muda unakwisha, acha tumzike mume wako.
Anasema baba, hapana, mimi sikubali. Mume wangu nampenda sana. Mimi sikubali baba. Acha tu niache mimi. Niache na mume wangu. Ananikumbatia jeneza. Anasema mume wangu msimpeleke kaburini. Nao kama muache mume wangu. Anasema ana mapenzi ya dhati na mume wake. Rafiki wa dunia hii, rafiki wa kibinadamu. Hata wewe unayekaa naye hapo, huenda akawa anakununulia supu ya pweza, anakununulia supu ya samaki, lakini kuna siku moja atakukataa. Kuna watu wanielewe, watu wa mafia wanielewe, na kuambia wewe rafiki uliyekaa naye, kuna siku moja atakugeuka. Amini usiamini. Kwa hiyo huyu mama akawa analia sana. Mchungaji kila akitaka kuzika, mama anazuia jeneza lisitumbukizwe kaburini. Mchungaji yule alikuwa ni mkali sana. Akajaribu kutafakari apate hekima ya Mungu kidogo, ya kama tumfanyaje huyu mama. Mchungaji wakati yuko na wazo likamjia. Akasema, jamani sikilizeni, muda umekwenda sana. Na huyu marehemu anatakiwa azikwe. Na mke amegoma, hataki mume wake azikwe. Akasema, jamani sikilizeni ndugu zangu. Sogeeni pembeni kidogo, sogeeni pembeni kidogo. Akawasogeza watu pembeni kidogo. Alafu akachagua njemba 4 zilizoshiba, zilizojaa. Zile njemba 4 alizozichagua, akaziambia ninyi sogeeni hapa karibu yangu. Zile njemba zikasogea karibu na mchungaji. Mchungaji akasema, nisikilizeni ninyi wanaume. Kamata huyu mama, tumbukiza kaburini, alafu weka jeneza la mume wake, kisha zika pamoja naye. Sikiliza kilichotokea. Ayayayayaya. Sikiliza kilichotokea. Yule mama ghafla kilio kilikatika. Kilio kilikatika ghafla. Mama anasema, hapana baba. Baba naomba unisamehe, mimi sirudi tena. Naomba unisamehe baba, mimi sirudi tena jamani. Sirudi baba, naomba unisamehe. Mama anasema, baba nisamehe. Sitarudia tena kulia. Baba nisamehe. Yule baba akawaambia wale njemba, haya vijana acheni. Jeneza likashushwa kaburini. Mama yupo kimya, anatulia tu. Wakaanza kutupia mchanga chepe la kwanza. Bye baba, bye baba, bye baba, bye baba. Huyu alikuwa ni rafiki wa kibinadamu, rafiki mwanamke aliyejifanya anampenda mume wake. Lakini ulipofika wakati wa kuingia kaburini, wewe subutu. Hakuna rafiki ambaye atakubali kuingia na wewe kaburini. Sio maana kuna wimbo mmoja na upenda sana. Yesu ni wangu wa siku zote, yeye anajua maisha yangu, tangu usiku hata mchana. Yesu ni wangu wa siku zote. Hata ningependwa na mchumba yeye, hata ningependwa na mke wangu, asingenipenda kama na Yesu. Yesu ni wangu wa siku zote. Nampenda huyu mwanaume Yesu kwa sababu ni rafiki wa ajabu. Ni rafiki wa ajabu. Ukifika wakati mke wangu akinichoka, nataka nikwambie huyu rafiki atanichoka. Ukifika wakati ndugu akinichoka, nataka nikwambie huyu rafiki atanichoka. Nasikia raha kumnena huyu mwanaume Yesu. Msomaji wangu nisomee, kwa sababu ya muda wetu. Nisomee hiyo Yohana sura 11. Soma mstari wa kwanza kwanza. Soma kwa nguvu kabisa. Yohana 11 ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema. Yanasemaje? Basi mtu mmoja alikuwa hawezi. Mtu mmoja alikuwa hawezi. Nani huyo? Lazaro wa Bethania. Lazaro wa Bethania. Mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ni mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha, walikuwa ni dada zake. Natosha kwanza. Inatosha kwanza. Kimbia mpaka mstari wa 5. Kipata muda kwenda kujisomea nyumbani kwa wakati wako. Mstari wa 5 unasema. Na Yesu alimpenda Martha na umbu lake. Anasema Yesu, huyu rafiki
sana Martha pamoja na dada yake. Na Lazaro walikuwa wamezaliwa watatu. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, yani anaumwa, alikaa baada ya siku 2 pale pale alipokuwa. Yani Yesu amesikia rafiki yake Lazaro ya kwamba ni mgonjwa, lakini Yesu hakutoka pale, akaendelea kukaa siku 2 akionyesha ya kwamba wala sijali. Kisha baada ya hizo siku 2 akawaambia wanafunzi wake. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, sikilizeni, nendeni Uyahudi tena. Sasa tunarudi tena Uyahudi, tulitoka huko na leo tunarudi. Wale wanafunzi wakamwambia, wanamwambia Bwana mkubwa, yani Yesu Kristo, Rabi, yani mwalimu, juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta. Sasa wao mwalimu wetu, juzi tu Wayahudi walikuwa wanakutafuta kukupiga kwa mawe. Kumbe hao Wayahudi walitaka kumpiga Yesu kwa mawe. Leo nakwenda tena huko. Tena wanafunzi wanasema, la, mwalimu wetu wewe Rabi, mbona sisi tunakupenda, unataka kurudi kule kwa wale jamaa waliokupiga na mawe kule Mafia? Yesu akajibu. Yesu anawajibu sasa. Sikiliza rafiki, saa za mchana si 12. Anawaambia, sikilizeni, mchana unaanza saa 1 unaisha saa 12. Mtu akienda mchana anajikwaa. Yani mtu akienda mchana akajikwaa, na mchana ni Yesu mwenyewe. Kwa sababu aliona nuru ya ulimwengu huu. Anaiona nuru ya ulimwengu, na hiyo nuru ni Yesu mwenyewe. Bali akienda usiku ujikwaa. Huyu mtu akitembea usiku, yani kwenye ufalme wa giza, yani kwa waganga, yani kwa wachawi, yani kwa mizimu, huyu jamaa atajikwaa. Kwa sababu nuru haimo ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kilichojaa ni giza, yani ufalme wa Shetani. Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala. Kuna maelezo yote haya. Yesu anawaambia wanafunzi wake, sikilizeni, rafiki yetu kipenzi aitwaye Lazaro wa Bethania amelala. Wanafunzi wake akajiaribu kwa Tanzania, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Anasema anakwenda nipate kumwamsha. Sio pata kwenda wapi? Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Bwana, ikiwa amelala atapona. Unajua huyu jamaa amelala usingizi tu kawaida. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti ya. Yesu kumbe alikuwa anazungumza ya kwamba, jamani, sikilizeni ninyi mnielewi, Lazaro amekufa. Nao walidhani ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Wakasema, sasa Yesu mafumbo yako ndio magumu. Sisi tulijua huyu jamaa amelala usingizi. Kwa hiyo tukimtikisa wewe Lazaro amka, ataamka. Kumbe amekufa. Bwana Yesu, hii sisi haituhusu. Basi hapo Yesu akawaambia wazi. Yesu kabidi awaambie wazi bila mafumbo sasa. Lazaro amekufa. Lazaro amekufa. Yani amekufa, yani amenyamaza kiu. Yani Lazaro ana kauli tena. Yani hata moyo wake haundi. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwa sikuwapo huko. Unamsikia Yesu anasema? Anasema mimi nafurahi kwa sababu Lazaro amekufa, alafu haitoshi kufa, mimi sikuwepo wakati Lazaro anakufa. Kwa shida. Ili mpate kuamini, lakini natwendeni kwake. Anasema sikuwapo huko. Ningekuwapo huko mngesema ya kwamba nimemwambia lala ujifanye umekufa. Kama na wengine wa Mafia leo wakiona miujiza inafanyika wanasema wale wa Kristo wanajifanyisha. Nataka nikwambia tujifanyishi. Tuko online. Nataka nikwambie atujifanyishi, miujiza ipo. Na utaona muujiza wa Yesu. Basi Tomaso aitwaye Pacha, Tomaso huyo, akawaambia wanafunzi wenziwe, wanamuoneza Bwana, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Hakuna tunachokijua kingine zaidi Bwana, hapa cha msingi twende na sisi tukafe pamoja naye. Hata Yesu anatupeleka kwa maiti tukafanye nini? Maana sisi tukafe pamoja naye. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Aya, maskini wewe. Akakuta huyu Lazaro kaka yao na Martha na Mariamu wa Bethania
ameshazikwa, na siku zikwa tu zimepita siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu. Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, Kadiri ya maili 2 hivi. Aha. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Masa na Mariamu. Watu kama desturi ilivyo ya mafia, mtu mmoja akifa lazima wakusanyike kwa ajili ya kwenda kumzika. Kwa hiyo na pale walikuwepo watu wengi, Wayahudi wamekuja kukusanyika kwa sababu ya Lazaro, kuja kumzika Lazaro, na baada ya kumzika wakawepo pale siku kadha wa kadha wakiomboleza pamoja nao, ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Aha, wanawafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Masa aliposikia kwamba Yesu anakuja. Masa aliposikia yule Yesu anakuja, alikwenda kumlaki. Alikwenda kumtazama anakimbia. Na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Mariamu alikuwa akikaa Masa anaomboleza ndio. Basi Masa akamwambia Yesu. Masa anamwambia Yesu, Bwana, Bwana Yesu, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu hangalikufa. Yaani Yesu ungekuwepo hapa mimi ndugu yangu, kakaangu naye mpenda kipenzi asingekufa. Yesu mambo gani umefanya haya? Lakini hata sasa anajua kuwa yoyote utakayoomba Mungu, Mungu atakupa. Anamwambia Yesu, lakini najua yoyote utakayetamka hapa yatakuwa. Yesu akamwambia. Yesu anamwambiaje? Ndugu yako atafufuka. Ndugu yako Masa atafufuka, yaani wala hata usijali. Yesu anazungumza kwa relax, ametulia. Masa akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yaani tutaenda kukutana naye tena mbinguni tena, sio hapa duniani. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo. Yesu anamwambia Masa, hivi siku zote niko hapa, bado hujanielewa? Mimi ndio huo ufufuo wenyewe. Yaani ninapoongea na wewe hapa, sio ile kiama ya wafu. Yaani hapa mimi ndio ufufuo. Niaminie mimi. Anayeniamini mimi, yaani Yesu, ajapokufa atakuwa anaishi. Akifa ataishi tena. Naye kila aishie na kuamini hatakufa kabisa hata milele. Na yule ambaye atamwamini Yesu afi kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Anamuuliza Martha, unaelewa haya Martha? Unaamini kweli? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimeyasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Unaona mambo hayo? Martha anamwambia Yesu, mimi naamini wewe ndio mpako wa mafuta wa Mungu aliye hai, yule ajaye ulimwenguni. Lakini Martha bado anazungumza tu, lakini elewe anachokiongea. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbo lake Mariamu faragani. Akaenda akamwita, anakuita. Anamwambia mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Mariamu amesikia Yesu anakuja, wewe usinitanie. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Masa. Walikuwa nje ya kijiji kidogo. Basi wale Wayahudi walipokuwepo, wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani, yaani wale Wayahudi waliokuwa wanaomboleza na Mariamu, wakifariji Bwana jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata. Amechomoka kama risasi ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Uchungu. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu, na kumwona alianguka miguuni pake. Anaanguka miguuni pa Yesu. Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu angalikufa. Lawama haziishi. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni. Yesu akafadhaika roho yake. Yesu wakati anaona malalamiko ya Martha amekwisha kuyapokea, lakini haitoshi, anakuja tena Mariamu naye analalamika vile vile. Yesu, wewe kama ungekuwepo hapa, mimi kakaangu asingekufa Bwana. Mimi naona ukiponya watu wengi, inakuwaje umechelewa Bwana? Akasema, mmemweka wapi? Ngoja kwanza, senda haraka msomaji wangu. Anasema wale Wayahudi wakawa wanalia, jamani Lazaro anaondoka, hatutamuona tena jamani. Wanaimba tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Hiyo ukisikia hiyo parapanda inalia, ujue mwanaume anakwenda kaburini. Lakini Yesu Kristo alipowaona wale Wayahudi na kwamba wanalia, kwa vile walivyompenda sana Lazaro, lakini na dada zake wanalia, kwa vile walivyompenda sana Lazaro, Yesu anawauliza, sikilizeni, acheni kulia Bwana. Unajua nampenda sana huyu mwanaume Yesu. Yesu alikuwa anajikubali. Yesu alikuwa anajikubali, yaani unavyotuona hivi tulivyo
tumekopi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Unaona kama jikubali. Yesu ajikubali, anamwambia Bwana sikilizeni nyinyi, acheni kelele bwana. Acheni kelele, mimi sitaki kelele hapa. Niambieni mmeweka wapi? Yesu anauliza. Wanaona kama Yesu vile amechanganyikiwa. Kumbe anaongea kitu ambacho na uhakika nacho. Endelea. Akasema mmemweka wapi? Wakamwambia Bwana, njoo tazame. Njoo huku tukupeleka kaburini ukaone. Yesu akalia machozi. Yesu alipoona kaburi akasema kumbe kweli amekufa Lazaro, akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Maskini wewe. Kumbe Yesu alimpenda sana Lazaro. Bali wengine wao wakasema, je, huyu alifungua macho yule kipofu, hakuweza kumfanya na huyu asife? Vyaka bado zinaendelea. Yaani huyu Yesu rafiki yake Lazaro alimpenda namna hii kipenzi chake. Amewafungua watu wengi macho, amewaponya wenye ukoma. Kweli ameshindwa kuzuia rafiki yake Lazaro asife. Jamani, hata kama ungekuwa ungesema hivyo hivyo. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake. Yesu nafsini mwake anaugua, rafiki yangu Lazaro ondokaje? Akafika kwenye kaburi. Nalo ilikuwa ni pango, jiwe limewekwa juu yake. Subiri kwanza. Kule Israeli walikuwa na desturi ya kuchonga makaburi kwenye miamba. Kwa wanapochonga kaburi kwenye miamba, ile ni mahususi kwa ajili ya kuzikia. Kwa kumbe ilikuwa imeandaliwa kaburi tayari. Lazaro amekwenda kufika kwenye kaburi. Kwa kila familia ilikuwa inaandaa makaburi yake kwa ajili ya kuzikia watu wake. Kwa linachongwa pango lenye mlango, alafu wanachukua jiwe wanalichonga, wanaziba pale mlangoni namna hii. Kwa Lazaro anakaa kule, anaoza, kishaoza, baadaye wanakuja tena kuzika mtu mwingine. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Masa yake yule aliyefariki. Twende taratibu msomaji wangu, twende taratibu. Yaani Lazaro, usisahau, Lazaro amekaa kaburini siku 4. Alafu Yesu anasema sikiliza, liondoe jiwe. Anasema hapo moja. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Masa dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Tulia kwanza. Hapo kuna pointi za msingi. Rafiki wanadamu wanashangaza sana. Rafiki Martha, kaka dada yake na Lazaro, ambaye alikuwa kumlalamikia Yesu, anamwambia Yesu, ungekufa kaka yangu asingekufa. Sasa Yesu anamwambia Martha, sikilizeni, hebu liondoeni jiwe. Kipenzi chake tena anasema, Bwana sikiliza, wewe usiniletee matatizo wewe. Lazaro ananuka, ameoza huyu. Wewe siku 4, wewe unajua kama maiti siku 4 ananuka. Unajua waweza kuvumilia harufu ya binadamu wewe. Siku moja kule Dar es Salaam, kuna sehemu moja ilikuja kutupwa maiti. Ile maiti ilikuwa imefungwa, ikaingizwa kwenye kiroba cha kwanza, ikafungwa, ikaingizwa kwenye kiroba kingine, ikafungwa. Kwa hiyo ikawa kama kifurushi. Sasa imetupwa mtaroni. Kilikuwa kipindi cha mvua. Kwa ile maiti imevimba, inatoa maji. Sasa yale maji yakawa yanatembea na mtaro, tunasikia harufu ni kali vibaya mno. Sijawahi kusikia harufu kama ile toka nizaliwe. Watu wanajaribu kutafiti hii harufu ni harufu ya nini? Watu hawaelewi. Siku moja teja mmoja katika pitapita yake akaona kile kiroba kimevimba namna hii. Akajiuliza hiki ni kitu gani? Si unajua tena mateja akaanza kutafuta riziki. Akadhani ya kwamba hii ni riziki. Akachukua kiwembe akachana. Alipochana akachana ile maiti hapa. Akasema, Bwana maiti. Ikabidi polisi wakaitwa. Wakaja kukagua, wakakuta kweli ni maiti. Yule jamaa alifungwa. Yaani alifungwa mikono nyuma, akafungwa miguu, ikaletwa huko. Akawa kama kifurushi. Na alikuwa njemba la mtu, mimi mwembamba. Ila nataka nizungumzie nini hapo? Ile harufu ilikaa zaidi ya miezi 3. Aishi ile harufu. Binadamu ananuka. Usijione ni handsome boy. Nataka nikuambie, mwanadamu ana thamani akishakufa. Mwanadamu akishakufa ananuka. Kwa hiyo nataka nikuambie, hata mke wako hawezi kukusogelea. Yaani atakuona na wewe hapo unapita labda hii. Anapita labda hii. Atazamia ya kwamba kama huyu kweli ndio alikuwa ananiita la Azizi.
Daudi alikuwa ananiita kipenzi changu kweli, lakini anaona mwanadamu ananuka. Mwanadamu thamani yake akiwa hai, na akiwa hai ili thamani yake iwe kubwa zaidi, lazima awe na Yesu kwenye maisha yake. Ndio maana unatuona tunatembea tukijidai. Unajua tunajidai kwa nini? Kwa sababu tuna Yesu. Hata tukifa tutaonana tena na Bwana. Mtu aliye katika Kristo Yesu afi kama paka. Mtu aliye katika Kristo Yesu, hapo Yesu anataka kusema ya kwamba huyu mtu ajaponiamini mimi, ajapokufa tena atakuwa anaishi. Kwa tuna uhakika na baada ya maisha haya tutaishi tena. Aya. Watu wa Mafia wanielewi. Watu wa Mafia wanielewi. Nataka nikuambia hivi, baada ya maisha haya tuna maisha mengine ya milele. Mwimbaji ametoka kuimba huko, hamna kifo, hamna magonjwa huko, hamna kilio huko. Yaani tutafurahi, tutacheka, yaani tutashangilia. Tungekuwa na mwili huu tungecheka mpaka tuzimie, lakini kwa sababu tunakuwa na mwili huu, huo mwili kufumba na kufungua utabadilishwa. Tutapewa mwili mpya. Huo mwili utastahimili furaha za mbinguni. Hapa kasha utastahimili furaha za mbinguni, na hivyo utaathirika na chochote. Hatutaenda na miili ya kunuka mbinguni, lazima tutabadilishwa ili tufanane na hao wa mbinguni. Hatutaenda na miili, tutapewa miili mipya. Sasa Martha ananishangaza sana. Alikuwa anampenda kaka yake Lazaro. Yesu anamwambia Martha, liondoeni jiwe. Martha anasema, Bwana, huyu yuko siku 4 kaburini, anatoa harufu. Yaani maana yake ni kwamba urafiki wake Martha na Lazaro kusha bayana. Maana yake ni kwamba mapenzi ya Martha na kaka yake Lazaro yamekwisha isha. Kwa nini? Kwa sababu ananuka. Yesu anasemaje tena? Yesu anasemaje hapo, msomaji wangu? Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Mbona Masa nilikwambia mapema, wewe ukiamini tu utaona utukufu wa Mungu. Basi wakaliondoa lile jiwe. Wakaliondoa jiwe. Yesu akainua macho yake juu. Yesu anainua macho yake juu. Akasema, anasemaje? Baba, nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Sio leo tu, siku zote wewe unanisikia. Lakini kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya watu wa Mafia hawa wanaohudhuria, analisema haya. Ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Nataka watu wa Mafia wapate kusadiki ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Naye akisha kusema hayo, Yesu akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu. Akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Lazaro, njoo. Yesu akasema, sikiliza Lazaro, Lazaro njoo. Lazaro ifanyaje? Akatoka nje yule aliyekufa. Lazaro aliyekufa, na kama itoshi kufa, amekaa kaburini siku 4, anainuka, anatoka nje akiwa na sandalo. Acha kabisa. Asa Yesu ni mtenda miujiza. Yesu ni rafiki Bwana. Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki wa kweli. Hakujali Lazaro ananuka, hakujali Lazaro amekufa, Yesu ataingia mpaka kaburini. Nimekutolea mfano yule mwanamke kule Kigoma. Upendo wake na mume wake uliishia kaburini. Ila rafiki Yesu anasema nipeleke kaburini, lakini sio nipeleke kaburini,
nataka nionane na Lazaro uso kwa uso. Alafu anasema, sikiliza Lazaro, wewe ni rafiki yangu, umekuwa rafiki yangu muda mrefu. Sasa nisikiliza Lazaro, nakwambia njoo toka nje. Leo unafufuka Lazaro. Lazaro akachomoka nje akiwa na sanda zake. Lazaro anatoa macho. Wayahudi wanaogopa, wanadhani ni mzimu wa Lazaro, lakini kumbe alikuwa ni Lazaro mwenyewe. Yesu ni rafiki wa kweli bwana. Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki wa kweli. Ukiwa hospitali ataenda na wewe. Ndugu akikuacha ataenda na wewe. Baba akikuacha ataenda na wewe. Mama akikuacha ataenda na wewe. Dada yako akikuacha ataenda na wewe. Hata ukikosa matibabu, Yesu yuko na wewe. Hata ukikosa chakula, Yesu yuko na wewe. Hata ukikosa kodi ya nyumba, Yesu yuko na wewe. Hata ukifunga kaburini, Yesu hakuachi, anaingia kaburini pamoja na wewe ili akufufue siku ya mwisho. Huyo ndiye rafiki wa kweli anayefaa kuambatana naye. Ndio maana Mithali anaambia ya kwamba yuko rafiki mmoja ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Inashangaza, mtu anamwambia habari ya kuokoka, anakwambia tena mtu ni mzee. Tulienda huu ukanda wa pwani, sehemu moja inaitwa Morogoro, kakutana na babu mmoja mzee kabisa na wajukuu. Tunamwambia kuokoka, anakwambia ngoja kwanza nikamwambia baba yangu na mama yangu. Jamani, mambo ya ajabu haya Yaani mambo ya ajabu kweli. Yaani babu na wajukuu bado unataka mpaka wazazi wako wakushauri. Na kijana mwingine kabisa umri umesha kwenda, ana umri wa mtu mzima. Kuanzia miaka 18 ni mtu mzima huyo. Lakini namwambia habari za kuchagua njia iliyo sahihi. Anakuambia sasa, unajua baba yangu na mama yangu, wewe acha kuchezea maisha wewe. Acha kuchezea maisha. Acha kuchezea maisha kijana mwenzangu. Acha kuchezea maisha mama yangu. Acha kuchezea maisha baba yangu. Nataka nikwambie uamuzi wa njia utakayoendea huko kwako mwenyewe. Siku ile hutaingia na baba yako, hutaingia na mama yako, hutaingia na mke wako. Nataka nikwambie siku ile nafsi yako itasimama mbele za Mungu peke yako na utahukumiwa wewe kama wewe. Acha masuala ya kusema mama, sijui baba. Wokovu hatuendi kwa mkubwa. Wokovu na mtu binafsi. Maisha ya mtu binafsi. Yeye ndiye atachagua wapi anataka kwenda. Nakupa shauri jioni ya leo, chagua Yesu awe rafiki yako, na kwa kuwa anasema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na mtu atakuja kwa Baba lazima apite hapa. Yaani wewe zunguka sana, lakini kama una Yesu ndugu yangu, mbingu utaisikia kwenye bomba. Kama una Yesu ndugu yangu, pepo unayoisema utaisikia kwenye bomba, kwa kuwa Yesu ndio ufufuo mwenyewe, na maandiko matakatifu yanatuthibitishia kwamba Yesu anamwambia Martha, mimi ndimi huo ufufuo, na kama haitoshi kumwambia anamfufua Lazaro. Unataka ushahidi gani? Wewe mkazi wa Mafia, unataka ushahidi upi na kwamba Yesu ndiye ufufuo wa ile kiama ya wafu? Na kushauri jioni ya leo, dada yangu, mama yangu, kaka yangu, mchague Yesu awe rafiki yako. Mchague Yesu awe rafiki yako. Yesu akiwa rafiki yako atakupa hekima.
Yesu akiwa rafiki yako atakupa maarifa. Yesu akiwa rafiki yako atakuwa Bwana wa amani. Ndoa yako haitapita kwenye misukosuko. Atakuwa Bwana wa amani kwenye ndoa yako. Kama Biblia inaniambia katika Isaya ile sura ya 9 na mstari wa 6 ya kama kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, na ataitwa mfalme wa amani, ataitwa mshauri wa ajabu, ataitwa Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo Yesu akiwa rafiki yako atakuwa mshauri wako wa ajabu. Yesu akiwa rafiki yako atakuwa mfalme wako wa amani. Kuna watu wanaishi lakini hawana amani. Hapa hivi ninavyozungumza kuna mtu mmoja hapa anaona ile giza linakwenda kuingia, anatamani giza lisiingie. Anatamani giza lisiingie. Kwa nini anatamani giza lisiingie? Kwa sababu anajua shughuli inakwenda kuanza. Usiku jamaa halali usiku anamkalia. Wachawi wamemgeuza kigoda. Wachawi wanacheza naye. Wanakula siku za watu. Huko wamemgeuza kigoda. Nataka nikuambie jioni ya leo, ukiwa na rafiki yako Yesu, wewe wachawi wanamuogopa Yesu kama moto. Wewe jaribu leo. Jaribu leo mpokee Yesu, alafu utakuja kumsimulia kesho. Tupo hapa mpaka Jumapili, kesho utakuja kumsimulia. Yesu ni mbabe. Yaani ukiwa leo unapita popote. Nakupa ushauri ndugu yangu, chagua Yesu. Chagua Yesu awe rafiki yako. Chagua Yesu awe rafiki yako. Na wewe ambaye uko mbali, wakati unapoenda kumuita mtumishi wa Mungu, unaweza ukaanza kusogea taratibu. Unaweza ukaanza kusogea taratibu. Wewe ambaye unasema kwa kweli, nimesikia habari za huyu rafiki Yesu. Huyu rafiki ni mzuri Bwana. Popote unaenda naye, ukiwa na shida upo naye, ukiwa na raha upo naye. Mimi namtaka huyu rafiki. Anza kusogea, anza kusogea. Usione aibu, anza kusogea. Wakati unapokaa kwa baba yako, ajue mama yako na dada yako, hizo shida unazipata mwenyewe. Sogea tu hapo, sogea. Sogea kwenye viwanja hivi, sogea tu. Sogea mbele, sogea mbele. Wewe ambaye unataka Yesu awe rafiki yako, sogea hapo. Wakati unakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akatoka kwa kusogea hapa. Utakuwa ukisogea hapa. Sogea ukampata huyu rafiki wa kweli. Nataka nikwambie utafurahi. Yes. Naomba simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako bado ulipo watu wote. Makutano ulipo hapo, simama kwa miguu yako. Mzuri Yesu yuko hapa, anatamani akubariki. Sogea tu. Ninakusubiri wewe mama yangu, ninakusubiri wewe mdogo wangu, kakaangu, dadangu, mzee wangu mzuri. Sogea tu, kakaangu pale, naomba usogee. Sogea tu, wala usiogope. Yesu ni rafiki mzuri. Na rafiki mzuri ni yule anayejali haja zako. Ni yule ambaye hakuchoki unapomwendea. Ni yule ambaye hakusimangi unapomwendea. Ni yule ambaye hakusemi vibaya unapomwendea. Leo ni siku yako. Inawezekana umewaamini watu wengi lakini hawajafanikisha kile ulichokitaka. Ila Yesu yuko hapa leo jamani. Naomba usogee sasa.